Asanti kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo umetupea tukaweze kusikia kutoka kwako. Naomba ukaweze kumtumia mtumishi wako kwa njia ambayo ni yako siku hii ya leo. Naomba ukaweze kumtuliza na neno lako, na ili likaweze kutufikia likiwa na nguvu na uwezo wako, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu. Tunaomba ukaweze kutufungua, na ili ukaweze kupata ufahamu wa neno lako, na ufahamu ambao unatoka kwako, kwa sababu ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Karibu. Bwana asifiwe. Kuna kitu kigumu kama kuwa na asesa wako kila wakati. Bwana asifiwe. Si unasikia? Ningefaa niende pale msituni. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu yote itakuwa sawa. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa mlinzi na kimbilio langu na tena tegemeo langu. Na ninamshukuru sana kwa wokovu. Na niombi langu ya kwamba nijitahidi nikiwa hapa, kwa sababu tegemeo langu ni kuweza kuudidi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Nikae hapa duniani sawa, na by the end of it all is to inherit the kingdom of God. Leo naona Baba Kari hayuko. Nilikuwa nafikiria ni vizuri kila wakati tunajifundisha kufanya mambo, kwa sababu utakuta mwingine hayuko. Bwana asifiwe. Tumezoea kusomewa na Baba Kari, Baba Virginia. Najua Baba Kari hayuko. Utaweza? Unataka kumpatia hii? Hapo sawa. Niko nataka kupea Johnson. Ameniangalia na macho ingine. Tunasema sisi tunafanya kazi. Bwana asifiwe. Sasa apatiwe microphone hapo. Niko nataka kukusaidia lakini kimeumana. Bwana asifiwe. Amen. Nataka kushukuru Bwana wakati huu tunapoendelea kusikia neno la Bwana. Nitoe dhuri yangu ya kwamba wamama, jana sikuwa pamoja nanyi, hata kama nilikuwa nimeongea na viongozi mpaka wa zone. I'm back to class. Na I thought jana nitakuwa na visual class, but unfortunately it was supposed to be a regular class. Ndio maana sikuwa pamoja nanyi. Na wale mliingia, Bwana wabariki sana. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuja kumega mkate wa Bwana pamoja na wamama wengine. I missed that chance, but I said sikuwa na lingine la kufanya. Najua mlibarikiwa na haswa sana kwa sababu nilikuwa hapa. I seriously and deep in my heart missed that, but I know you are blessed all of us together. Na wale hawakuingia kama mimi, next time natumai ya kwamba tutakuwa pamoja na nyinyi. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tuongee kuhusu doing your part because God did his part. Doing your part because God did his part, or God completed his work. Now the other work is left for us. And tasoma maandiko kadhaa. Nataka Baba Virginia tusome katika maandiko na sisi wengine tufungue katika the book of Genesis chapter number 2 verses number 2. Genesis chapter number 2 and verses number 2 and number 3. Tutasomea maandiko katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 aya yake ya 2 na ya 3. Genesis chapter number 2 verses 2 and verses number 3. Kiambĩrĩria mũrango wa 2. Ndiyo namba cia magũrũ-inĩ. Mwanzo ngapi? Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 2 na 3. Mwanzo 2 kuanzia wapi?
mlango wa aya yake ya pili, verses number 2. Na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyofanya, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mpaka nataka usome mpaka tu ya 3 kufikisha hapo. Ya 3. Yes. Mungu akaibariki siku ya 7, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote. Amen. Bwana asifiwe. Tupigie mzee makofi. Tumesikia na mchungaji tupigie baba Virginia. Unajua sijui. Hebu pigie baba Virginia makofi mazuri. Bwana asifiwe. Amen. Maandiko imesema ya kwamba Mungu alimaliza kazi yote na siku ya 7 akaweza kupumzika. These are the verses that we all know, that God created everything and on the 7th day he rested. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie ni kazi gani hii Mungu alikuwa anasema ya kwamba alimaliza na akaona kazi yote imemalizika. Katika mlango wa 1 maandiko inasema ya kwamba in the beginning God created the heavens and the earth, and now the earth was formless and empty. Darkness was all over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, "Let there be light," and there was light. God saw that the light was good, and he separated the light from darkness. God said, "The light day and the darkness he called light." And there was evening, and there was morning in the first day. Bwana asifiwe. Huku kimeumana, ujue pengine wakati mwingine ndio utaletewa mama boro. Naona imeenda kwa Wamuti. Bwana asifiwe. Maandiko inasema katika Mwanzo ya kwamba Mungu aliweza kuumba ulimwengu, and the Spirit of God was hovering all around. Bwana asifiwe. And wakati mahali tumesoma ni kwamba hii kazi yote Mungu alianzia, na mahali mlango wa 2 tumesoma that he finished what he was doing. He finished creating. Bwana asifiwe. Akaweza let there be light, akatengeneza mwangaza, na separated from darkness and the light, and he said, "Let there be light." Bwana asifiwe. He did it the first day, the second day, the third day, and the fourth day, and the fifth day, and on the 6th day. And where we have read, it is that he created and he rested. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kama maandiko Mungu alimaliza kazi yake. Hello? Bwana asifiwe. Can you tell yourself he finished his part? Bwana asifiwe. So what are we supposed to do? If God created and finished his work, so therefore the other part was left to us. Hello? The other part was left to you. And the other part, because it was left to us, this is where we want to see what was this left to us. Ni nini hii tuliachiwa na sisi tufanye? Wakati mwingine nilikuwa nafikiria ya kwamba even today we pray and fast for God to create. Hello? Can you tell yourself he's not creating again? Can you say he's not creating again? He did his part. So the other part is left to you and to me. Bwana asifiwe. Anything else, it is left to us, you and me. But today, as the church, most of the time we waste a lot of time thinking God will come again and do things. The other part is left to us. The other part of creating and doing things, it is left to us. Bwana asifiwe. It is us to use our brains. Hello? Can you tell yourself, I have to use my brain from now? Can you do it better? I have to use my brain. God was reminding me in the Christian life, in salvation journey, we are supposed to be taught 4 things. And these things is one, the fear of God. Bwana asifiwe. Kumwogopa Mungu, kumcha Mungu, kumtumikia Mungu. And that's the reason we are here today. Bwana asifiwe.
so that we know more about our God. We are also supposed to know how to live peaceful with other people. Tukaweze kuishi vizuri na wale wengine. Bwana asifiwe. There are people who, from morning till evening, from January till December, their work is to correct with people. And this is what as Christians we should know. It is very important, it's biblical to live with people in peace and harmony. Bwana asifiwe. Can you say first thing is the fear of God? Can you say the first thing is the fear of God? The other thing is living peacefully with other people. The fourth thing we should know is how to keep hope. We are here today because we want to keep hoping. We want to have faith for tomorrow, that we are going to live tomorrow because God liveth himself. Bwana asifiwe. The other thing we should know, it is how to make money. Hello? Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine nilisikiza asubuhi nikikuja hivi, nafikiri walikuwa wameanza. And they were talking that wale tumeokoka hatufai kukua na pesa. And I was shocked. Bwana asifiwe. And it reminded me the old injili ile ya kitambo. Na kuna wimbo walikuwa naimba kitambo. So I was meditating as I was coming. The Kikuyu version they were singing. Oh, let me that song. Walikuwa naimba. Ng'ombe na mbũri na mbia itirĩ na bata kĩrĩa. Sijui hapo. Lakini walikuwa nasema mbũri na ng'ombe na mbia itirĩ na bata kĩrĩa kĩna bata nĩ riri wa Jesũ. Bwana asifiwe. And I said to myself, oh, to these people, Bwana asifiwe. Can you tell yourself you need money? Bwana asifiwe. You are the way you are because of your pocket. Hello? The hair you are, or the way you have sent your hair, you are the way because of the way that your pocket was. Wakati ulienda pale dukani kununua nguo yenye uko nayo, ulinunua kwa sababu hiyo pesa ndio ulikuwa na ungetaka mzuri zaidi. So these things we should be taught, we should know them, because if you are not using your brain, you'll be confused even in Christians' life. Bwana asifiwe. We need it because that's the reason why we are the way we are today, hoping that tomorrow things will be better. Bwana asifiwe. Let me use it this way. Today, I would like so much to live in Kerereshwa. Ningetaka sana ni Kerereshwa, Ravington, Kalen, wapi kwingine tunajuanga? Ruda. Nika nyingine tunajuanga? Kitasuru. But today, nilisikia mahali naishi kunaitwa Gatwikera. But today I'm in Gatwikera. Surprisingly, mimi nikiulizwa naishi wapi sisema Gatwikera. I'm telling people I'm living in Kefri. Kwanza na training kidogo. Hello? Hoping tomorrow things will be better. Bwana asifiwe. But today I'm in Gatwikera. You are in Karugufe. You are in Getango. You are in where? What else? We are in Delhi. So, where? Hello? Because this is where I am today. Bwana asifiwe. And that's why you should be taught to ask about hope. Hoping tomorrow things will be better. Bwana asifiwe. I don't know your place, how it is called. In the Bible, this Bible, there is no money. Hello? But in the Bible, it teaches us how to make money. The Bible says in the book of Deuteronomy, chapter number 8 and verses number 18. Let's go there because it's biblical. Can you go in the Deuteronomy chapter number 8 and verses number 18? What does the Bible say? In the Bible, hakuna pesa. Kwa Biblia hakuna pesa iko, lakini kwa Biblia inatufundisha ya kwamba jinsi ya kutengeneza pesa. Katika Biblia hakuna kazi. Hello? Hapa kwa Biblia hakuna kazi, but in the Bible it teaches us how to secure our job, how to work out and get a job. Bwana asifiwe. The Bible says in the book of Deuteronomy chapter number 18. Wamuti uko hapo? Na basi ambako ndendile
Tuangalilie hiyo yako inasema nini? Ni Kumbukumbu la Torati ama ni Kutoka? Nafurahi sana sababu kutajua. Sijui kimetumia Biblia. Ni Kumbukumbu la Torati ama ni Kutoka? Haya. Yes. Number 8. Chapter number 8 and verses number 18. Haya, wacha tusome. Nasikia inarudi kwa Getao. Bali utukumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili ilifanye imara agano lake iliyowapa babu zako, kama hivi leo. Hebu fikisha hapo. Hebu soma tena na usome sasa kwa sauti kidogo. Bali utukumbuke Bwana. Bali utukumbuke Bwana. Utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye ukupaye nguvu za kupata utajiri. Amen. Bwana asifiwe. God is the one who gives us ability to make wealth. Hello? He is the one who gives you ability. Yeye ndiye anakupea nguvu na uwezo. I remember there was a time I said, yeye kama yeye ndiye anatupea nguvu ya kutengeneza ama kukua wealthier than the way we are. So therefore, he wants us to be better than the way we are today. Why? Because himself, he finished his work. The other part was left to us. Bwana asifiwe. We have said that in the beginning God created heaven and earth. Na katika uumbaji wake kuna mahali alitengeneza miti, the vegetation. Kwa hivyo ni kazi ya Mungu alimaliza kutengeneza miti. But whose work to go and make the timber ama kutengeneza bao ni kazi ya nani? Ni kazi ya nani? Mungu alimaliza kazi yake akatuletea miti. Unataka Mungu ashuke atafute machini ya kutengeneza bao ndio ujenge? Ni kazi ya nani? Ni kazi ya nani? So he finished his work. So the other part was left to us to think and know how to live. Bwana asifiwe. Katika maandiko hakuna mahali Mungu aliweza kututengenezea masaa. The Bible says he finished his work, or rather in the first day. Kwa hivyo yeye alitupatia kisiku. Haro? Hii kazi nyingine ya kugawa masaa ni mtu mwenye ako na akili timamu alikaa chini akaweza kutengeneza the 7 am, 8 am, 6 pm and whatever. Bwana asifiwe. It is the duty of a human being to think. Haro? Bwana asifiwe. Alitupatia kisiku ndio. Akafanya siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Lakini mambo mengine ya kugawa masiku ni kazi yetu kama binadamu tufikirie. And that's why the white person, I don't know, is the one who made that. Akakaa chini akatengeneza what we call the watch. Haro? Akatuweza kutugania masiku. Can you say the other part is left to me? So I have to use my brain. Bwana asifiwe. As you are reading this Bible, it's a compass. Hello? And what is the work of a compass? It is to give us the direction. Hello? Who are these uses compass? Okay, the pilot uses a what? A compass. But look at it this way. Compass ikiwa peke yake haiwezi fanya nini? And the pilot cannot fly the aeroplane if there is no what? Actually, as when you are driving here, we use the what? The landmarks, ndio? Ama saa zingine tunatumia the pin. Hakuna mahali katika ndege tabio ukienda ukute upande huu utakuta ng'ombe zinakula. Upande huu ukute Pepper Church, uende kidogo utakuta railway. Ukienda kidogo utakuta maduka. There is nothing like that. He's directed by the what? And the other
But I've said in the Bible there are no jobs. The youths who are here, hutagojea Mungu uombe uinuke jioni ama ufanye nini? You have to wake up and go and search for a job. Bwana sifiwe. When you finish praying, as the word of God has said, he's the one who gives us the ability. So you wake up and walk out and look for a job. Bwana sifiwe. It is your job, it is your work. In the morning, hatugeomba asubuhi na tuseme Mungu atashuka. We have to wake up, prepare yourself and come to church. So that you can hear the word of God. And this God was reminding me, sometimes as Christians, tunakaa chini tunasema Mungu ubariki watu wake wakiwa wamelala. Na ndio moyo mmono kwa umerelia na maandiko mau. Hello? And sometimes we pray, sijui inaitwa nini kwa Kiingereza mzuri? Kieta kwa kile ile elija ilio. Keu. What do you call it in English? How do you call it? It's not a hope. It's called what? Arafen. It's arafen. Haya, that one. Actually ni ya kuire. Hello? It's no longer there. Now if it was alive, it could be there. And so when God is doing one miracle, he does it only once. But sometimes as Christians we sit down na tukeyomereria ati nigutumirwo ke. Nigutumirwo ke. Kinyamo kiu. Utatumiwa ikuje kwako. No. It already did once. Na sidhani kama iko na haitakuja tena. Bwana sifiwe. Hello. Hello. Amen. Bwana sifiwe. In this life, if God did his part, I was telling God, can you help me open my mind? Because most of the time, tunasemanga, kuna mtu mahali alisema, ni jana actually yesterday morning and I was telling pastor, as I was heading to where I was going, kukakuwa na hii motion sana inakuanga kwa radio. Hata sikujua ni channel gani. But I heard them saying, kuna huyu jamaa anaitwa Kirumbi. Si tunajua alikufa. Just the other day. And they were making fun out of it. That when he died, we heard so many stories about him. But when he died, tulijua mpaka alikuwa anaenda kanisani. So we are not very sure. Lakini tuliona mchungaji wake, si ndio? Wale waliweza kufuata hiyo. And they made a comment and they said that he was going to church where there is no praying or financial breakthrough. Ako mahali hakuna kuombewa nini? Hakuna nini? Hakuna kuombewa nini? Ati pesa ikuje. The breakthrough is already. Bwana asifiwe. It really challenged me. Na nikasema tunasimama tungeomba tuombewe financial what? Little do you know the financial breakthrough was already given to you. Bwana asifiwe. It is us who doesn't know how to use it or where to get it. Bwana asifiwe. So after you have finished praying, you have finished fasting, wake up and do what you are supposed to do. Bwana asifiwe. But Christian, you have to wake up and think, what is this that God has already finished doing that I'm supposed to do? Today, if you happen to go, those who drive go to the fuel station, petrol station. Unaenda huko kwa petrol station, unaambia gari fanya nini? Unaambia the attendant, mwenye anakuwekea mafuta. Unamwambia, anakuuliza, the first question they ask you, is it a full tank? Na haraka yako unamwambia hapana ni so mbili. Hello? Because it's whatever you have. But remember hapo kwa petrol station naonanga huku chini kuna kitaki kubwa cha mafuta. Lakini hawezi enda haraka na aanze kuniwekea kwa sababu sijaze. But it's their wish kuniwekea the full tank. But maybe I have only 200. So I'll put it according to my pocket. Bwana asifiwe. What do you have in your store? When you come to the word of God, what do you have in your store of your heart? Roho yako umejiwekea nini? Wakatika wokovu wako umejiwekea nini? Bwana asifiwe. What have you put in what have you deposited in your salvation? Because what you use, it's not what you are going to use. Hello? According to prayers. Katika store yako ya maombi umejiwekea nini? Because that's what will be guiding you. Hello? Can you say, I have to fill my store? Bwana asifiwe.
Kwa sababu the way you are quiet, sijui kama ningesema hapa ndio mtabarikiwa, mtainuliwa. Hapana, nataka tutoke hapo. Bwana sifiwe. So that you know what you are supposed to do. And I always say, money is a silent dictator. Hello? Money is a silent? Sinikwambia mimi nakanga katwikira. Lakini usiambie mtu nikatwikira, wewe ndio naambia. Mimi nakanga kefri. Mwisho wa kefri. Because the money we had, that it has make us to be there. Bwana sifiwe. Right now sina gari. Kwa sababu pesa haijaniruhusu nikuwe na nini? But I'm hoping I'll have one. Hello? Bwana sifiwe. And that's where the hope comes. Hoping that whatever you have right now, God will give you a better one if you realize yourself. Bwana sifiwe. In Genesis chapter number 1 and verses 26, the Bible says, tutasoma kufungua kwa Waamuti. The Bible says after God finished creating, after God finished, there's something he did in the book of Genesis chapter number 1 and verses number 26. Wakati alimaliza kuumba, there's something he did. God himself never named animals. Hakuweza kutaja majina wale wanyama aliweza kutengeneza. What he did, he told Adam, sit down now. I want you to name these animals. Hello? Bwana sifiwe. And God could have made the work. Aune hizo ama tengeneza maume hizo wanyama alafu asipe majina. Lakini akasema kuna kazi yangu ya kuumba naye kazi we are co-partners. Me I do one work and then you do the other one. Wakati alimaliza kuumba akaambia Adamu sasa ni kazi yako. Umefika hapo Waamuti. Maandiko inasema nini? Mungu akasema na tumfanye mtu. Wacha turudie. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani. So let's start from number 19. Chapter 2 number 19, sorry. Chapter 2. Yeah, sorry, chapter 2 number verse 19. Nimesikia mahali unasoma sikia hapo. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msitu na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Bwana asifiwe. Amen. Maandiko inasema wakati alimaliza kuumba akafanya wanyama wote wapitie kwa nani? Kwa Adamu. Na maandiko inasema ya kwamba lile jina Adamu alipea wanyama likakuwa hivyo. Hello? I was thinking this man called Adam was seated somewhere. Na kila mnyama alikuwa anapita. Sijui ni mnyama gani alianzia. Ndovu ikapita. Akaita nini? Haya, mpaka ng'ombe ikapita. Akaita nini? Nafikiria hata inaitwa dhuia. Ikaanza kupita hapo. Na pengine ilikuwa inarukaruka. Sijui unajua dhuia ni kurukaruka. Ikapita akaita nini? Nini ingine ilipita? The lion. Ikapita na akaita nini? Bwana sifiwe. So you are the one to name what you want from God. Bwana sifiwe. He has given it to you. Is it a home you want? Name it. Nobody is coming to name it for you. Bwana sifiwe. Is it a better job? Nobody is naming it for you. You are the one to name it for yourself. Bwana sifiwe. And the Bible says, whatever Adam called them, and I don't know how he could remember, hii majina nilikuwa nimeita ile za kwanza. Na hakusahau. And he never confused. Hello? Hata watho. I was thinking watho, sina kaka mdomo imepanua. Ilipita pale ikecheka-cheka, nafikiri Adam alikuwa anambia wewe pita acha kucheka. Niko na radio kubwa ya kuitana majina. Bwana sifiwe. Can you name what you want before God? Bwana sifiwe. But you just say, and you have to name what you want. Sometimes we ask for blessings. Which blessings do you want? Is it health? Can you name
says in the book of Proverbs that every morning wake up and command your day. Hello? Wake up and command your day the way you want your day to be. But sometimes we just wake up and feel the day itajipeleka. And that's the reason by the end of the day we live a confused life. In your tongue there is life and death. You are the one to say how you want your day to be. Bwana sifiwe. When Adam was given a chance to do that, he named the day morning, lunchtime and all that. God never said kuna ranch atiendage ranch wa kukula. Hakuna kitu kama hiyo. The other part was left to us. The way you want to name your day, when you want to name it success. Hello? You wake up a day and say, today is my favorable day. Today is my opportunity day. Hello? But we just leave whatever you call kuduzo style. You wake up in the morning, you do your duty, you don't mind. Hello? The Bible says, command your morning. Bwana asifiwe. Wake up in the morning. Mention how you want to spend the rest of the day. Tell God that every person I'll meet with today, may they be a blessing to me. Hello? Hello. May I meet with people who will add value to me. Now because we don't command our day, ndio unapata kila siku ni kisilani. Kabla siku ishe, umekutana na watu wa kisilani. Siku ikiisha, you don't even know. Kuna mtu nimekutana na Mama Faith pengine because I never command my day in the morning. Ile maneno tunaongea si hata ya mfalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Haro. Tunakutana na Mose. Badala tuongezane nguvu because both of us we never commanded our day. Na mimi husema watu wengi wanaongea maneno ya wanatoka ushuhuda especially Christians wakimaliza wana masengenyo, wanaanza za mwingine, zikiisha wanaanza zao sasa. Haro. Bwana asifiwe. Even it is very important to say that today I want us to meet with people who are very important to me, who will bring me close to Christ. Sio wale watanitoa. Haro. Bwana asifiwe. Can you say, I'll be commanding my day? Can you mention the names that you can give our days? Wamote ni jina gani unaweza pea jina yako? Siku yako. Ni jina gani unaweza pea siku yako? Furaha. Johnson, siku yako unaweza ipea nini? Favor. Favor. Ivan, siku yako unaweza ipea nini? Joy. Haya, Washiro, siku yako unaweza ipea nini? Blessed day, Mama Faith. The grace, the day of grace. Amen. Domo. Victory. Wakenyuru. Mercy. Idawa Virginia. Weteke wakanara. Ndugu katika Yesu. Ate? Dikochega. Amen. Wakare. Success, waporo. Hope. Damaris. Asa, ona wetikirika. Bwana asifiwe. Unajua unaweza kuwa na siku ambayo iko confused. Unajua hapa lazima tuseme siku Mose. Siku yako. Apre wanyapura. Kileo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengine tunaamka asubuhi, the day we give our day, unasema leo day wako hotwa. So the whole day you'll be defeated. Bwana asifiwe. Command your day. And you direct your day. The day was given to you, but the way to live it, it's upon you. Bwana asifiwe. Unajua there are people, I remember sometimes back when I was just a small girl, my mother used to go what we call Guatanero. And I used sometimes to accompany her. And today that's the time I review what those mamas were saying. Na tereta maruta kawilo hana ine. You know the styles, sijui kama wale wajuzi wataelewa hiyo. Unasikia mama amesema sasa ndio na recall what they were saying.
and interpret how they were saying. They were saying, "Demohonoku, ni ndeke ndutuhombere ya Ngai, kumanene honokirie sijui mwakoreko, ni ndeke thegethege, ona mwanya no gutirie nduraga ni Kristo." Na watu wanafananisha. Then I was asking myself the other day, what are they doing before God? Bwana asifiwe. Hello? Sijui kama sasa hivi Mama Faith kwa Gatanero kuna maneno kama hiyo. Ilisha. Wamama tusemangi hivyo. Nimeokoka. Mimi hata mkiniona hivyo nimesimama sio mimi. Bwana asifiwe. Represent yourself like a son and a daughter before God. Hello? Bwana asifiwe. And I was remembering that there was a time Obama came here. Na wakati alikuja, there's something I remember. All the networks were down. Si ni ukweli? Ulikuwa unapiga simu haingii. And all the aeroplane was stopped. Traffic ilikuwa kubwa sana because mfalme wa dunia anakuja. And I also remember hajatumia magari za huku. Alikuja na gari yake. Si ndio watu walisema business sijui nini? Alikuja na gari yake. But I was thinking to myself, when he came here, everything stand still, everything was down. But his children doesn't know him like a president. Michelle or the other girls, they know him like a father. Bwana asifiwe. We will have our Father, who is God. Let's represent ourselves before God as daughters and sons of God. Hello? Because when we represent ourselves that way, we know whatever belongs to the kingdom belongs to us. Hello? Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hatutakaa kama watu wamenyeshewa. Hatutakaa kama watu ambao hawajui mwelekeo, hawajui mahali wanaenda. When I realize I belong to the kingdom of God, I must live like a daughter who belongs to the most high God. Bwana asifiwe. And therefore, we change our mentality of thinking. We change the way we do things. Hello? We change the way we talk. We change the way we live. Bwana asifiwe. Hello? Hello. Yesterday I talked with a very little girl. Actually, she's in my class. And she told me that yeye hana pesa kwa sahi, but the people he's trying to go to or to talk to, they are people of a higher level. Na nikamuuliza sasa unakaa wapi? Akaniambia ameenda amekomboa kanyumba hapo karibu na Karen. A very little girl, msichana mdogo tu. Na yeye nafikiria alimaliza KU, I think was it last year but one. Na nikasema wait a minute. The way she was representing her lessons yesterday, I admired her. That's why I wanted to know who is she. Bwana asifiwe. Na nikasema kama sisi wokovu lazima tubadilishe venye tunakaa. Bwana asifiwe. If your company is those people who are down, who like intimidating others, wale wanasema wao hawafai, yeye ametoka Nderi na hata Zabezi atokangi Zabezi. Kwa neema ya Mungu anangojea Mungu ashuke siku moja katika Nderi. Bwana asifiwe. Ateniwa Zabezi dikinya na tunajoe ona huko Nderi kulio na gaijeta ile liwa Yesu kakora huko. Bwana asifiwe. At least raise up. Start thinking like an daughter of king. Hello? Bwana asifiwe. Start thinking like a son of the most high God. Start imagining yourself on a higher rank. Bwana asifiwe. Today we are not where we are, but I have hope. Start imagining yourself in a better place. Start imagining yourself. Wale hatuna gari kama mimi, start imagining yourself driving. Hello? Bwana asifiwe. Start imagining yourself living in a better house. How will you ever more there? But your tomorrow can be better. Bwana asifiwe. Hello? Because everything was made for us. It is our duty how we get there. And I always say,
kila siku sisi Uhuru na hao wengine wale wanafanya mambo. As pastor was saying, those preach until you get it better. We are given the same hours, 24 hours by the way. But the way to use it, it's yourself. Hello? Bwana asifiwe. Sisi wote tunapewa siku ambayo inatoshana. Uhuru hakupewa siku kubwa kutushinda. Ati mimi nikapewa kidogo. But the way I use my day matters a lot. It makes all the difference. Bwana asifiwe. Unaamka asubuhi hata una mpango wa hiyo siku. You don't even know what to do. Just waking up, taking tea, kupea ng'ombe majani, kuosha nyumba, nini ni kuenda kazi, kurudi jioni, nothing else. But you know, as God said that we let us create mtu ambaye anafanana na sisi. Bwana asifiwe. Hebu nitumie, let me use this illustration kidogo. Muniambie who looks like a God. Hebu Mama Kari kuja. Maboro kuja. Evans kuja and Ramalis. The Bible says that let us make a person, asi hapa. Tuume mtu ambaye anakaa kama sisi. Sisi maandiko inasema, hebu niambieni genuinely, hawa wote ni nani anakaa Mungu? Nani anafanana na Mungu? Kuna wengi wataangalia, waseme huyu ni mfupi sana. Mungu hawezi kaa kama si mfupi. Waseme si Mungu. Kulingana na ile macho tunaangalia nao. Si ni kweli? The Bible says that sisi tunaangalia kama with our naked eyes. Haya, huyu mwingine ni mnene sana. Kaida ikanogo, Timothy kumono. Mwingine angalia huyu ni mrefu sana. Mungu akai hivyo. Haya, huyu naye ni mrefu kiasi. Mungu akai hivyo. But remember the Bible says it is not the way we look at things. It is the inner person. Hello? It is the inner person. And the inner person is the one who should do as God wants. Hello? Hello? So the way you are, it is not that you cannot do. In you, there is potential. In you, you can do things and do things happen. Bwana asifiwe? But you don't want to do. We are just there. So like Christians, let's start thinking. Think broadly. No need we limit ourselves so much that the way I am, I cannot do expert. The Bible says we can do expert. What do you mean by expert? What do you mean by expert? Brother Domo, what do you mean by expert? Mambo makubwa, si ndio? Mambo makubwa. So the way we think, we can do even great things than the way we do right now. It is only believing in ourselves. It's only knowing that God is waiting for us. He did his part. So the other part is left for us to do. Hello? Hello? God completed. Hata tukiomba hapa, hata umba tena, alimaliza. God created the rocks and the stones na akasifunika na the earth. But it is the man to think mahali atatoa machini ya kuchimbua huko atengeneze chuma. God do not come and do that. Hello? Now here Christians we continue complaining mambo ni mabaya. I remember one man of God called Noah. The moment during time there was a pandemic, he entered with animals in the ark. But after the pandemic, he came before God because the pandemic was over. He came out of the ark. And the Bible says, when he came out, he thought like a man that I'll give a sacrifice. Bwana asifiwe. Can let's look the word of God. What does it say? That when Noah came out from the ark, akasema kwamba wacha nitoe dhabihu. Na ile dhabihu alitoa, maandiko inasema it made God to raise her from the seat and say that from today sitamaliza watu wangu tena. Maandiko inasema wakati alitoa dhabihu, hiyo harufu, the aroma came to God, and so the aroma made God to react, made God to talk. Hello?
So sometimes I was thinking that right now we are out of pandemic, but we don't want to think like a human being that we are supposed to come before God with a sacrifice and thank Him. We had the first phase, the second one. I don't know if the fourth one or the third one. But as human beings, there is a part. The part of God was to protect us, and that's why you are not dead. Bwana asifiwe. That bringing the sacrifice before God, it's our duty, it's our part. God will not come and do that. Bwana asifiwe. So God finished His work. Ametuokoa kutokana na jangwa ama the pandemic of COVID. But we just think it is normal. Ni mwenye kama itokorwa tuikuo. Bwana asifiwe. So we have to think. Mungu amefanya yake. So what am I supposed to do? And all of us here, we are just seated thinking that mimi niliokolewa kutoka na COVID just because it was maybe I was not going where people are affected. And that's why I'm alive today. No, that God did His part. But it is my duty, me and you, to think, what is this? Can I bring it to God? Na Mungu haitaki hata nikishinda hapa nikitagai. Mungu kuja. Mungu hakujaki kwa kuitwa. Hello. Bwana asifiwe. Mungu haitaki. It is the way. What do you do before God? That's what brings the aroma to Him. Hello. Bwana asifiwe. Are you giving yourself to God? Are you available before God? Because Noah himself represented to God, not empty-handed. He went with a sacrifice of thanksgiving. And maybe whatever Noah did, ndio imetuokoa mpaka kwa hii pandemic. Hello? Can you give yourself fully to God? God did His part. What are we doing? What are you doing? It's our high time. We start thinking that God is looking unto us. Tutoke mahali ya kujihurumia. Ndio mali ziharibika, kazi zilisha, but in our mind, there are things we can do. Hello? Na ikiharibika upande wote kukaa hapo ikiharibika, wake up. Start thinking. Use the compass to give you directions. Bwana asifiwe. There are some other jobs which ziliharibika ndio tuweze kuona mbele. So we start thinking. Hello? Kazi zetu tulifungwa, me being there, so that I start thinking in a new version. Hello? Lakini sikae chini niseme kazi ya walimu imeisha. Yeah, it's true, but in me, God has given me opportunity to start thinking, what else can I do? And when the schools were open, I told God using the compass, I want you to direct me. In the same way, I want to do it better. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunasemanga sana that mambo imeharibika, but God glorifies Himself when He's doing right and when things are bad. Hello? Bwana asifiwe. Sio wakati wote shetani. There was a reason why God allowed it to happen. So that we can change our thinking. So that we can see coming to church, si kujiamka tu asubuhi sababu hatuna mahali kwingine kwa kuenda. It is by grace of God. Hello? Bwana asifiwe. It is about your relationship between you and your God. So let's change our mentality. Kazini mwetu, wacha kufanya kama wale, especially wale wameajiriwa. I remember yesterday I was thinking, kuna watu ambao wataishi mahali wapo, hawatabarikiwa sababu if you are employed, unafanyia hiyo mtu kazi kwa sababu ni yeye. Hello? Can you do it putting yourself as the manager? Na Mungu akiona hivyo, one day He will make you want to be. Bwana asifiwe. But most of the time, you get people working, you don't want to think broadly. Si nilipatiwa kazi ya kupanga hizi, ama nilipatiwa kazi ya kuongoza. You don't want to think. And that's why forever you'll be where we are. Until you start thinking, I'll do it better, not because of my boss, but because of the glory of my God. Hello? If you are doing business, do it because of God. Do it. Talk well to your customers. Start thinking how you market yourself, how you brand
Bwana asifiwe. Hello. Can you see yourself? And this morning I was telling God, I want you to unipanue for your own glory. Kwa sababu kuna kazi tulianza, tuko tu pale. Hatupanuki 3 years, 4 years, 5 years. We should ask ourselves what is not happening. Hello? Bwana asifiwe. Can we know that the God that we serve is a rich God. The God that we serve is a God of growth. So if you are not growing, ask yourself, am I not? Hello? Kwa sababu huwezi fanya biashara for 5 years and you're still there. You have to move. Because we serve a God of growth. Bwana asifiwe. Maybe the methodology I used last year, it is still what I'm using today. Maybe the way I was talking to my customer is the way I'm still talking to them. Bwana asifiwe. Let's change. And God is not coming hata kuja kwa biashara zetu, wala tuko katika biashara atuambie tufanye hivi. Hello? It is us to think. Kama ulianza na mikebe 5 ya makaa, start thinking, how can I get 2 sacks, 3 sacks? How can I open a big mall? Bwana asifiwe. Hello? And when we do that, that's one way of preaching the gospel. This is where we come from, and this is where we are. Si tunaibanga wimbo. Wamucha anapendanga kuimba wimbo inasemanga, hivyo ndio tuabetie. Hatukuanzia hapo. Na sipo tupo, na kuna mahali tunafanya nini? Tunaendelea. Let's practice what we say. Kuna wakati mwingine naona hapa tukiimba, wakati tunaimba kwanza ile ya kuemerelia. Atajikorokera mwathani, you keep waiting. But when we come to sing, we worship you, we honor you, unapata watu mpaka wameboeka. Bwana asifiwe. Na nimesema mahuru hakuna nini? Mahuru ya kuleta mkate. It is you, it is me to wake up and raise up to the occasion. Do our part. God did the rest. Has finished his work. Bwana asifiwe. Let's start thinking. Let's start practicing things. Let's start doing things. As we hope things will be better than the way they are today. Nasema we are in the moment of wakati tunajaribu kurudisha mambo yenye ilikuwa imeharibika. No tutuke kuigwira. Haro, wacha kukaa hapo ujihurumie, mambo iliharibika na ilienda. Yenye ilienda let it go. You can create something else. You can do a better thing than what was there. Because you have the potential. Bwana asifiwe. Hebu simama ukisema mimi sitajihurumia. Bwana asifiwe. I want to tell us, God help us to understand that you did your part. Whatever is remaining, it is my part. Kama nitapanuka, it is my part. Kama nitainuliwa, it is my part. Because God, you release all my blessings. It is my time. It is me to mention what is that I want before God. Bwana asifiwe. What is that do I want before God? And I've said God finished his work. The rest is left to us. Bwana asifiwe. What is that left for you to do? What is that? Hujaipata bado kwa sababu hujakubali kutoka mahali upo. Maandiko inasema ya kwamba there were those 10 lepers walikuwa wamegonjeka, wakasema hata tukikaa hapa tutaendelea na kukufa, we better wake up and walk. And for sure, for real, they met with their blessings. They met their healing. And God came and showered them. And that's the reason why we remember them. Because they did allow themselves to stay in a cocoon. Maisha ya kujihurumia. Maisha ya kusema ya kwamba COVID ilikuja ikanimaliza. Kwa hivyo, amka, there are better things ahead of you. There are blessings ahead of you. Tulikaa nyumbani mwaka mzima. But you are not going to die. It is our part. God has released so many. Can I tell you? God has released so many blessings to us.
It is only that we don't want to see. Can we tell God to open whatever is, or rather to help us to see the blessings that are ahead of us? Bwana asifiwe. The blessings are laid ahead of us. It's only that. Tumejifungia mahali, tunajihurumia, tunangojea Mungu akuje aunde zingine. Alimaliza kazi yake. Na maandiko inasema alipumzika after he did that. Now the other part of naming is left to us. The other work of calling, it is left to us. The other work of mentioning, it's left to us. Bwana asifiwe. Wanyama wangeachwa hivyo, na Adamu kama angechukua jukumu ya kuwataja majina, ingekuwa namna hivyo. Hello? Hello. And remember, kama tungekuta ng'ombe ndio sio ng'ombe, tuseme kama tungekuta Adam aliname zebra ndio tunakamua. Si tungekuwa tunakamua zebra. Si ndio tungekuwa tunakamua. Lakini tulikuta ng'ombe ndio inafanya nini? Inakamuliwa, si ndio? Kwa sababu Adam alifanya kazi yake na sisi tukakutulia tunafanya. What is that can you do today? Wengine wakuta waseme hii kazi nilikuta Evans ndiye alikuwa anafanya. And we thank God for that. Bwana asifiwe. Katika hali ya wokovu, katika hii injili, katika kumtumikia Bwana, what are we doing? Are we better than we were last year? Are you serving God in a better way than you did 2 years ago? Am I close to my God than the way I was 5 years ago? Or I'm just there? Tunakuja asubuhi, kanisa zimefunguliwa, kukaa ni pale pale tu. Bwana asifiwe. Hata maombi asubuhi. Are we doing it better than we did? Are we availing ourselves? Because no, Mungu, by the way, I always say, kwa Mungu, yeye, sio hii sisi anahitaji, sisi ndio tunamuita. We are the one in need of him. He can work without us, but we cannot work without him. So we need him. Wakati wa kuimba na kumsifu Bwana, are we still in the same position? Are you still there? Can we do it better than that as the church? Bwana asifiwe. Na ni kazi ya kujituma. Kuna kazi tunasemanga tujitu. Bwana asifiwe. Ujitume kwa kazi ya Bwana. Ujitume kwa kazi zako. Ujitume kwa familia yako. Hakuna mtu mwingine, ni wewe peke yako. And you will see things happening. Bwana asifiwe. Tutoke katika the level we are. Kazi ya kujihurumia. We are the daughters and the sons of the Most High God. We have the dignity with us, but we don't realize. Let's raise ourselves to the occasion. Na Mungu atainuliwa. Unajua, hata venye unaishi inafanya Mungu ainuliwe. The way you talk, you make God to be glorified. The people you associate yourself with, make God to be glorified. The way you think, the way you mention things, it always glorifies God. As we tell God, He's Alpha and Omega. He's the one who started. He's the author and the finisher of our salvation and our faith. Let's trust in God and tell God, help me to use my brain. Wherever I was not using it, help me to see it. Let me see the blessings ahead of me. You did your part, God. Just show me. Help me to do what I'm supposed to do. And we'll see surely the life will change. In Jesus' name. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh.
so that his name can be glorified. We thank you, King of all the glory. We want to thank you because you are able, King of all. Jehovah, we before the presence, Jehovah Lord, that you may help us, oh God, to understand that the power that you have given to us, oh God, it's for your glory in the name of Jesus. Tunaomba ya kwamba utuwezeshe mfalme, tukaweze kuelewa mfalme wa neema, ya kwamba Mungu atukoje Bwana tufanye Mungu katupatia. Tunainua ya kwamba tukaweze kutumia muda na vilivyo Mungu wa rehema, sababu Bwana yako ulifanya, unatugoja na sisi tukaweze kuinuka. May you help us, O King of the glory. We call upon your name because you are faithful. May you open our minds, O God. May you open our hearts, O God. May you help us, King of all the glory, that we may understand, Jehovah Lord. We can know more than you. We know what we are doing. You are good, we are doing. More than you have to work on every more than you. Ito hoya more than you talk about it. Ikora meshiria metomwa than you. Ndigenda tuwele we munene wako gai. Wakati wako mwamani. Oli yatungengere ile munene mwamani. It's our desire to God that you open our door in a light to about the glory. Ndio tunaanga mudinga ni todo wako ira. Ndio tunaanga mudinga ni todo wako ira. Ndio tunaanga mudinga ni todo wako mremo. Ndio tunaanga more than you to what it is. Ndigenda tumenya tutokitie gai wewe ni gai wewe mwana gai wapanga gai munene wewe kana maodo. Wekile maodo maneno na makogegani. It's our desire that you may understand how big and mighty you are. Oh God, you can help us, Jehovah, to do mighty and exploit, Jehovah Lord. It's just to understand how great you are, Lord. You have given us the potential in us. You have planted the seed of life. You have given us the potential, Father, of moving, of exploiting what we have. Help us, Jehovah, give us our mind, give us understanding to understand how we are, Lord. It's what you say this morning, that you may help us, Father, to stand because you are faithful. We thank you because you are worthy. We, Jehovah God, we thank you because you are faithful, Lord. We honor you, God, because Jehovah, you are going to help us, Lord, to understand how mighty you are, Lord. Thank you, King of all the glory. You know what this is, Lord. We are tired to sing the same place. We are tired, Father, of being the same place. Jehovah, you say, Lord, the blessing that belongs to you, the way that belongs to you. You are the one who gives us the ability. We are praying, Father, that you may give us the ability. That Jehovah, Lord, we can do things. We can tell the mountain to move. Whatever they are built on the mountain, the program, Jehovah, Lord, help us, Lord, we can have the ability to call them blessed. Jehovah, Lord, because you are faithful. We are pouring upon you, Lord, that you may help us to stand upon the power of the Lord. We thank you, Lord. Jesus, we thank you. Jesus, we give you glory. As we invite Pastor to pray for us, we tell God to connect us, open our eyes to our blessings. Connect us to what belongs to us. Because God did his part, the left is left to us. And may God help us to get what belongs to us. In Jesus' name. Basi natuamini tuombe. Mungu wetu na Bwana wetu, katika jina la Yesu, tunasema ni asanti kwa sababu ya neno lako siku hii ya leo. Umeongea nasi, umeongea na maisha yetu. Na Mungu wa rehema, siku hii ya leo umetuzungumzia ya kwamba kila mmoja wetu akaweza kujiona akitoka mahali alipo, katika jina la Yesu. Tunaomba siku hii ya leo
kwa msaada wako, kwa kutuongezea nguvu na hata kutupatia roho wa kuamini, that we are going to make a move from where we are in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I declare in the name of Jesus that you shall unlock our life, that you shall unlock our destinies, O Lord, in the mighty name of Jesus. Kule ambako shetani ametunyang'anya ile destiny ambayo ni yetu, now we reclaim it in the mighty name of Jesus. We reclaim it now in the mighty name of Jesus. And Father, we declare that we are your sons, we are your daughters, and we declare, Lord, that we shall live a soul in the mighty name of Jesus. Kule ambako tulikuwa tumekosa nguvu na kujiona tukiwa wanyonge na kujiona tukiwa bure na kuendelea kujihesabu ya kwamba sio wale ambao wanaweza. Mfalme mwema, sasa anza kusaidia watu wako, tuanze kujihesabu kwa wale watu ambao wako na nguvu, wale ambao wako na uwezo, wale ambao watasonga mbele, wale ambao watafanya makuu kwa kusaidiwa na wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu hata tukiendelea kuona maisha yetu, mfalme mwema, tunaendelea kuhesabu yale ambayo umetutendea, na tunakushukuru Mungu. Tukiendelea mbele, endelea kutusaidia Bwana, ili tukaendelea kuamini hata zaidi, ili wewe Mungu ambao umetuleta ubali huu, hata ubali ambao tunaenda kwa msaada wako, mfalme mwema, tutaendelea kutenda makuu kwa nguvu na kusaidiwa na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba ukaendelea kufungua milango ya kazi katika maisha ya watu wako. Naomba ukaendelea kufungua milango ya biashara ambazo watu wako wanafanya. Naomba ukaendelea kufungua milango ya biashara, hata wale ambao wanatarajia kufungua biashara Bwana, kuanza kazi. Mungu ukaendelea kuelekeza katika njia zako, katika mipango yako, katika jina la Yesu. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante Mungu wetu. Tunaomba hata wiki ambayo tunaingia Bwana, tukaweze kuingia tukiwa na wewe, ukaendelee kuelekeza maisha yetu, ukaendelee kuelekeza mawazo yetu, ukaendelee kuelekeza maono yetu Mungu wetu, katika jina la Yesu. Na kule shetani anatuwekea mitego yote, unaendelea kututegulia katika jina la Yesu. Tunaomba neema ya Mungu ikaendelee kuwa pamoja na watu wako. Tunaomba mkono wako ukaendelea kutushikilia, ukaendelea kushikilia hata familia zetu, ukaendelea kushikilia hata watoto yetu, ukaendelea kushikilia hata maono ambayo tuko nayo hata katika kanisa hili, katika jina la Yesu. Tunasema ni asante. Tubariki na uturehemu na uendelee kuwa pamoja na watu wako, kwa sababu ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Semeni amen. Semeni amen. Now may the grace